unapo taka umwone Mungu kwenye jambo lolote, utafanya nini leo? Lazima ujifunze jinsi ya kuomba. Ungekutana na Yesu leo, ungemuuliza nini? Ungemwambia akufundishe jinsi ya kuomba? Au ungemwambia akufundishe jinsi ya kufanya miujiza? Kipi ambacho ungetamani kujua kutoka kwa Yesu? Ulimwengu unatamani kujifunza vitu vingi sana. Wengi wanajifunza kuendesha biashara, wanajifunza kuendesha magari, wanajifunza kuendesha familia, wanajifunza kuendesha maisha yao binafsi. Lakini funzo zuri kwenye maisha kuliko yote ni kujifunza jinsi ya kuomba, ili Mungu awe mwalimu maisha yako. Wanafunzi walishangaza, walisema, Yesu tufundishe jinsi ya kuomba. Kitu gani walikiona? Waliona Yesu anavyohusiana kwenye harusi, harusi ya Kana. Waliona ana kitu cha ziada kuliko ile harusi, kwamba alifanya ile divai ikawa nzuri mara mbili. Waliona anavyohusiana na maji, alipokuwa kwenye ziwa au bahari, aliweza kunyamazisha maji yakatulia kimya. Lakini pia walimwona anatembea juu ya maji. Huko kwenye maji alihusiana na maji kwa namna ya ajabu sana. Walimwona anamwambia Petro, shusha nyavu kilindini mchana. Tunajua kabisa wavuvi wanavua usiku. Mchana akawa ameamuru ashushe nyavu ile achukue samaki. Huko waliona kitu cha ziada Yesu alicho nacho. Alikuwa akisema neno kama mwenye mamlaka ambayo ni ya mwisho, lakini pia neno ambalo alikuwa akisema lilikuwa linatokea. Ngoja nikwambie, itakusaidia unapoendelea na maisha, ujue Yesu ni mwanya wa wewe kujifunza maisha kwenye eneo ambalo ungetaka ufanikiwe. Tunamwona Yesu anahusiana na watu kwa namna ya ajabu sana. Hata kwenye vyakula tuliona kwamba walipopungukiwa na vyakula, aliweza kuviongeza vyakula. Watu wengi walikuwa wamekula zaidi ya watu 5000 walikula chakula ile mikate, lakini Yesu aliweza kuhusiana na watu hata ambao walikuwa wanajaribu kusema vitu ambavyo ni vya kumtega. Kwa mfano, alipompelekea ile fedha, wakasema hii tumpe Kaisari au tumpe, akawajibu kwa hekima ya Kaisari, mpeni Kaisari, mpeni Mungu. Ni kama kila kitu Yesu aliweza kukivuna. Alipoenda kwa wagonjwa aliweza kufanya mambo ya ajabu. Alipoenda kwenye nguvu za giza, tunaona hakuna kilichomshinda. Walishangaa hata wanafunzi wake kwamba akifika tu upepo wanaanza kumwadhimisha mtakatifu mwana wa Mungu. Jambo la msingi sana ambalo tunaanza wakati huu ni kwamba nini ujifunze katika mwezi huu mwishoni na mwezi wa sita mwanzoni. Tutaendelea na mfululizo wa kujifunza kuomba. Wanafunzi walipoona yote hayo ya kwamba Yesu alifanya vitu vya ajabu sana, wakaomba wajifunze, sio kufanya miujiza. Wajifunze sio kwenda mbinguni. Wajifunze sio kufundisha kama alivyokuwa anafundisha. Walimwambia Bwana, utufundishe kusali. Walijua siri ya Yesu kufanya yote hayo. Kuna namna alikuwa anaomba ambayo wao walikuwa hawajaifikia. Kwa ndugu mtazamaji, maombi yanakufanya uwe
vile unavyotakiwa uwe. Unapoomba unakuwa na hekima mahali unapotakiwa na hekima. Unapoomba unakuwa na mpenyo mahali ambapo unatakiwa uwe na mpenyo. Unapoomba unakuwa na kibali mahali ambapo unatakiwa uwe na kibali. Prayer gives you to become. Maombi yanakupa kuwa. You become. Nasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Maombi yanakupa uwezo fulani. Kwa kuomba ni kama kufungua moyo kumpokea Mungu kwa namna ambayo umehitaji. Maombi ni siri ajabu sana kwa Wakristo. Let's say kwamba leo hii kuna mfumo wa shetani unaitwa cosmos katika pandominium world, katika ule ulimwengu wa parallel world, ulimwengu ambao mfumo wa mweza wa anga unatawala, ule mfumo unaofanya watu wakofushwe fikra, mfumo unaofanya watu wawe rafiki wa dunia hii. Kwa unaona ya kwamba hata kama mtu anaenda kanisani, kama hana maombi ya kutosha, anakuwa chini ya mfumo wa adui pasipo kujua. Maombi yatakufanya uwe katika ufalme ambao Mungu ametaka uwe. Maombi yatakufanya uwe katika wokovu ambao Mungu ametaka uwe. Maombi yatakufanya uwe katika utakatifu ambao Mungu ametaka uwe. Kama ni utajiri, uwe katika utajiri ambao Mungu ametaka uwe. Kama ni vipawa, kama ni tabia za roho, uwe katika hizo tabia ambazo. Kwa maana leo tunaweza tukatoa sababu nyingi na zenye hekima kuepusha mambo mengine yasihusishe maombi. Lakini maandiko yanasema katika Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali na haja zenu zijulikane. Katika kila neno kuomba na kusali. Yesu, unaona kwamba kama kila kitu kitahusisha maombi, maana yake Mungu anaingilia hicho kitu. Kwa sababu ulimwengu huu tuliumbwa kwa namna ambayo ndio tulipewa kutawala. Lakini tulipewa kutawala chini ya uvuvio wa roho fulani inayotawala. Na ili Mungu atawale kama roho, a chief spirit, Mungu ni mkuu wa roho zote zinazotawala mbaya na nzuri. Ili apate nafasi kwa roho yake, lazima watu wajue, hata kama ni watu wake, lazima waombe ili roho Mungu aweze kutawala kupitia wao. Roho zote duniani zinapenda kujidhihirisha kupitia watu, aidha kitabia, aidha kimamlaka, kiutawala. Kwa kama roho ya umaskini inatawala, itadhirika kupitia watu wanaotawaliwa eneo hili. Mahali popote pale unapofanya kazi ya Mungu, unaweza ukapata shida sana kama maombi yako hayatoshi kufunua ficha na tabia na dominion, utawala wa Mungu. Leo hii tunapata Wakristo wachache wenye mfano wa Mungu, wenye kudhihirisha utawala, dominion ya Mungu. Kwa nini? Leo hii dhambi inatutawala. Biblia inasema dhambi haitatawala sisi. Lakini maombi yanapofungua, hatuwezi tukawa watakatifu kama ninavyotaka mimi. Leo hii chuki inatawala, Kristo anachukia, wachungaji wanachukia. Kwa nini hivyo vitu vipo? Kwa sababu chuki inapotawala, maana yake sio roho ya Mungu anatawala katika watakatifu. Hatuna mfano wa Mungu roho. Kwa sababu kuna roho zinatutawala kwa sababu ya kukosekana na maombi. Maombi yanapokuja yanaamsha roho ya Mungu, ambayo inasema viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana. Wana wa Mungu wana tabia gani? Kama Yesu alivyotoa mfano, ikiwa nyinyi mwawapenda wale wanaowapenda, mwafanya la ziada gani? Basi mwe kama Baba yenu wa mbinguni anayewanyeshia mvua waovu na mabaya. Uwezo kawapenda maadui zako pasipo. Uwezo kawaombea wanaokuudhi pasipo.
uwezo ukasamehe kweli mpaka ukaachilia pasipo maombi. Maombi sio tu jambo la kujibiwa. Give me Lord and answer me. Maombi is not only that. Maombi ni kitu ambacho kinakujenga unakuwa. Ndio maana kuna sehemu katika Wakorintho wa kwanza 14 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga. Kwa maombi yanakujenga, yanakubuild up katika God's character, yanakujenga katika picha ya Mungu. Utaumia siku zote kuingia kufanya vitu, kuingia mahusiano, kuingia kupanga na kutaka vitu fulani vifanyike kwenye maisha yako pasipo maombi. Kwa nini? Ulimwengu huu unatawaliwa kuanzia hisia, akili, unatawaliwa jinsi watu wanavyofikiri. Ndio maana kuna maandiko yanasema tukitiisha kila fikra zipate kumtii Kristo Yesu. Unatiisha fikra zipate kumtii Kristo Yesu. Kwa nini zitiishwe? Kwa sababu kuna mtu anazishikilia fikra, yani anashikilia mawazo ya watu jinsi wanavyowaza. Unaweza ukashangaa, unaenda kanisani, unaenda kusali, lakini mawazo yako yanawaza nini? Movie uliyoiangalia yanawaza nini? Wasichana walikuwa kanisani yanawaza nini? Kutoka nje uangalie WhatsApp yanawaza nini? Upumzike kidogo, ulale wakati wa neno. Kwa unakuwa sio rafiki wa Mungu, kwa sababu kuna nguvu inakutawala, kuna uwezo wa anga uko juu yako, unakufanya ufanye kitu ambacho hutaki kufanya. Ingawa unaona unataka ukifanye, lakini kiko kinyume na nature uliozaliwa ya kiumbe kipya. Unaishi maisha ya zamani, lakini wewe ni kiumbe kipya, kwa sababu kuna upungufu wa maombi. Maombi yangeombwa sawasawa kwa watakatifu na kwa watu waliookoka, hali isingekuwa hivi ilivyo sasa. Kwa Mungu alikuwa ananiita ni kupe mwaliko huu wa kinabii kwamba Mungu anataka sana uweze kupokea mwaliko wa kujifunza. Tutakuwa katika milima hii, tutakuwa katika milima hii tukijifunza jinsi ya kuwa usiku na mchana. Karibu katika mwaliko huo, unakualika. Kumbuka unatawaliwa na kitu ambacho juu, na kama unakosa maombi, hata kama unasema mimi natawaliwa na roho, si kweli. Pasipo maombi huwezi kufanya jambo lolote, kukwepa roho zinazotawala tabia za watu, karakta zinazotawala, picha ya mwonekano wa watu, image zinazotawala, sifa za watu zinazotawala, governance ya watu. Angalia leo unafanya nini. Kuna vitu ambavyo unashindwa kujitawala, vinakuwa kama addiction kwako, kwa sababu umekosa nguvu ya Mungu. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha na kusali kwa shukrani zote, mkituombea sisi na watakatifu, ili kwamba Mungu atupe usemi wa kulisema neno. Imagine mpaka wahubiri wanatakiwa kuombwa ili wahubiri kile ambacho Mungu anataka kuhubiri. Lakini pia hata watawala wa nchi wanatakiwa kuombewa ili watawale katika kile ambacho Mungu anataka kutawala, kwa sababu si kila wakati ambapo naona kwamba wanaamrisha vitu vimetoka kwa Mungu. Wasiposhikwa katika nguvu ya maombi hawataweza. Tunaona Nebukadnezar alishikwa na nguvu ya maombi ya Danieli. Katika Danieli 4:17 Danieli anasema amri hii imetoka, Nebukadnezar anasema amri hii imetoka ni kwa ajili ya walinzi, na agizo hili kwa ajili ya amri ya watakatifu kusudi walio hai wajue kwamba Mungu anatawala katikati ya wanadamu. Maombi ni mazuri sana. Watu wamepofushwa leo, wajui Mungu yupo na anatazama. Hata hivi nina sense anatazama. I can sense spiritually kabisa, naona Mungu anatazama. Tutoamsha mioyo ya watu waanze kumtafuta Mungu. Tunapoomba watajue ya kwamba Mungu anatawala katikati ya biashara zao, Mungu anatawala katikati ya ndoa zao na mipango ya Mungu anatawala. Lakini leo tumepofushwa, tunajua ni sisi tunatawala, kumbe hakuna mtu anayetawala. Lazima ujue kuna roho fulani, aidha ni ya Mungu au ni adui inatawala. Unachokifanya kinatawaliwa na nini?
Wakati mwingine hata kwenye ndoa mnapoendesha ndoa yenu inatwaliwa na nini? Wakati mwingine hata ibada zimeingiliwa sasa hivi. Unapoendesha ibada ya kiroho inatawaliwa na roho ipi? Shetani ameviingia hata vitu vya Mungu leo, kwa sababu vile wale watu wa Mungu wanapofanya vile vitu vya Mungu wamekosa nguvu ya maombi. Pokea neema ya mfululizo huu wa kwanza kujifunza. Maombi yalimfanya Yesu amalize moyo. Kama Yesu alisema neno, mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo. Tujipe moyo kwenye nini? Tujipe moyo kwenye nini? Alitaka tujipe moyo katika maombi. Kwa sababu yeye mpaka mwisho Getsemani, baba anaingia Golgotha, anaingia kule Gabatha, alikuwa katika msingi wa maombi. Na kwa sababu aliwapenda wanafunzi wake, akawaambia kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Alijua kabisa hawezi kuwatetea kwa kuwa nao tu, lakini utetezi ulitokana na wao kusimama katika Mungu. Ni kweli Yesu yuko pamoja na wewe katika maisha, lakini hawezi kukutetea pasipo maombi. Lazima aliko kwa njia maombi. Hakuna roho wa Mungu anayekuingilia tu ghafla. Lazima apate nafasi ya kualikwa kwa njia maombi. Watu wa Mungu wanaangamizwa kukosa maarifa ya maombi. Tutajifunza jinsi ya kuomba, namna ya kupata majibu. Sio tu kila maombi utaomba utapata. Tutajifunza sasa namna ya kukamata ulimwengu. So tumeshajua ya kwamba ulimwengu huu ni ufunuo wa roho fulani ndani ya mtu, ndani ya watu. Watu wanaishi ni roho ya umaskini, ni roho ya dhambi, ni roho ya uchafu, kama ambavyo umeona nyakati hizi roho ya ushoga inayofanya kazi. Ufunuo wa roho fulani, ufunuo wa roho fulani. Kwa maombi yana uwezo wa kufanya utawala ubadilike kwa nguvu, kwa sababu maombi yanaleta nuru, kufukuza ufalme wa giza, kufukuza utawala wa giza. Ndio maana katika jamii nyingi maombi hayapendi, kwa sababu maombi yanabadilisha utawala. Maombi yanaingilia utawala, ufalme wa giza unadondoka, na tayari tabia za watu zinaanza kumwelekea Mungu. Mawazo ya watu yanaanza kumwelekea Mungu. Waliokuwa vipofu, Biblia inasema wale walio gizani wameona nuru ya ajabu, na nuru ya Bwana imewazuka. Pokea neema unaponitazama sasa hivi. Ni Deo Ruaga katika Dear Angel Ministry, katika kipindi chetu cha mbinguni duniani. Pokea neema ya muunganiko huu ukaweze kujoin na sisi kuanzia sasa katika mfululizo wa maombi. Ujifunze nini kwenye maisha haya kama sio maombi? Mungu akubariki. Najua umejifunza vitu vingi vingi, lakini vingine vinakuletea mpaka matatizo. Jifunze maombi ili utumie vizuri kile ulichojifunza kwenye maisha, iwe ni biashara, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye huduma. Chochote ulichojifunza utakifaidi kama utajifunza kuomba. Mungu akubariki. Karibu Kigoma Mwanza. You are blessed. Amen.